maisha ni ngumu. Ingawaje bajeti yetu ni ngumu, wewe bado hujatusahau, umejua kuwa ni mpaka tujilishe, na nchi yenye inajilisha ni ile nchi ambayo inajipenda. Juicy, we read the budget. This week I was in Bunge when we read the budget. 3.92 trillion. It is a lot of money that we are anticipating to spend. So for us to raise that money, we have to have this finance bill bus so that tupate pesa ya kuchunga inji. Na hiyo budget ikikuja Bunge, sisi pia tumeshapitisha na tutaendelea kukusupport. Ikipitishwa tu, nataka nihakikisha kwamba ile kodi itaokotwa kupitia hiyo bill. Hakuna shilingi hata moja itaibiwa au itaharibiwa na mtu yote.